Fungua mlango haraka nitakupiga risasi. Chini. Rema. Kumbuka mama moko. I wanna go home. Unasemaje wewe mtoto? I wanna go home. Happy birthday dear Rema. Happy birthday to you. Tunafanyaje? Unafikiria nini juu ya hili? Timu yangu iko imara. Sema! Sasa ni takriban miezi 6 mfululizo. Tumekuwa tukifuatilia kesi za utekaji nyara. Maliko na love, maliko na waza. Maliko na pendo, mapendo. Hivyo nadhani shaikuona tatu kama hiyo. Mapenzi ya polisi utapeni. Wanaiba, wanakaba, na muda mwingine wanajeruhi watu kabisa. Hivi mnamuona yule mlevi mpumbavu anachokifanya pale? Niache bwana. Alikuwa mimi mtoto mwanaume na mwache. Mwache. Tulia tuangalie mchezo.